بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون نقزانكم katika إيمان. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na al-imanu bil-kutubi, kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya al-imanu bil-kutubi? Nini maana ya kuamini vitabu? Maana yake ndugu zangu katika imani huwa at-tasdiq al-jazim bi annaha kullaha munazzalatun min 'indillahi 'azza wa jalla ila 'ibadihi bil haqq al-mubin wal hadi al-mustabin wa anna hadhihi al-kutub كلام الله عز وجل لا كلام غيره. Maana ya kuamini vitabu ndugu zangu katika imani, at-tasdiq al-jazim, ni kuamini 100%. Kuamini 100% bi annaha munazzala, kwamba vitabu vimeteremshwa, min 'indillahi 'azza wa jalla, kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuelekea kwa watu gani? Kuelekea kwa viumbe vyake, vitabu ambavyo vina haki, vina muongozo, vina nuru ndani yake. Na kwamba vitabu hivi ndugu zangu katika imani, kalamu Allah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la kalamu ghairi, si maneno ya kiumbe. Na kwamba ndugu zangu katika imani, Qur'ani yaliyopo ndani ya Taurat, yaliyopo ndani ya Injil, yaliyopo ndani ya Zabur na yaliyopo ndani ya Qur'an ni kalamu Allah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluqa, hayo maneno sio kiumbe. Kwa sababu kuna fitna ndugu zangu katika imani, inaitwa fitna tu khalqi al-Qur'an. Fitna ya kwamba je, Qur'an ni kiumbe au si kiumbe? Fitna ilitokea zama za Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, al-Imam ahlu sunna wal jamaa, katika uongozi wa Khalifat al-Mansur. Pametokea fitna, watu wakazua balaa ndugu zangu katika imani. Wanasema ya kwamba Qur'ani ni kiumbe, sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiumbe. Kwa maana yeyote atakayekataa, atakayekanusha ya kwamba Qur'ani si kiumbe, basi anaadhibiwa, anauawa. Watu wengi walikufa zama za Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Wengine wakafungwa katika watu walioadhibiwa na kufungwa kupata mateso ni Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali rahimahullah aliteswa, alifungwa kwa sababu ya kukanusha ndugu zangu katika imani. Ni imam anapelekwa mbele ya kiongozi, anasema Qur'ani ni kiumbe, si kiumbe. Bakora zimekaa pale minyororo,
la ilaha illa Allah. Anasema al-Qur'anu kalamullah ghayru makhluq. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kiumbe. Itakuwaje wakati Muislamu kabla ya kulala unaomba dua, ima unasoma alhamdu au unasoma qul wallahu au qul a'udhu bi rabbil falaq au qul a'udhu bi rabbin nas au ayatul kursi au aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara? Unataka Qur'ani ikulinde mpaka alfajiri? Asa ikiwa Qur'ani ni kiumbe, ni kwamba wewe unataka hifadhi kwa kiumbe badala ya kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa umeingia katika shirki. Kwa hiyo akawaambia kwamba Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika imani ya kuamini vitabu, kuna mambo manne yanapatikana ndani yake. Jambo la kwanza, al-imanu bi anna nuzulaha min 'indillahi haqqan, kuamini ya kwamba kuteremka hivyo vitabu ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, al-imanu bima 'allamnahu ismahu, kuamini yale majina tunayoyafahamu ya hivyo vitabu alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Qur'an, Qur'ani imemshukia nabii gani? Qur'ani imemshukia nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaamini. Taurati imemshukia nani? Taurati imemshukia Nabiullah Musa alayhi salam. Injil imemshukia nani? Injil imemshukia Nabiullah Isa ibn Maryam alayhi salam. Zabur imemshukia nani? Zaburi imemshukia Daudi alayhi salam. Tunaamini majina ya vile vitabu ambavyo tunavijua na vile ambavyo tuvijui, basi tunasalim amri. Suhufi Ibrahima, sahifa alizopewa Nabiullah Ibrahim na manabii wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataja ndani ya Qur'ani, lakini vitabu vyao Allah hakuvitaja, lakini ameamua kutaja hivi vitabu vinne kwa majina. Kwa vyote tunaamini, ndugu zangu katika imani. Vile vile jambo la tatu ni tasdiq ma saha min akhbariha, kusadikisha yale yaliyothibiti kutokana na habari za hizo vitabu. Ka akhbari al-Qur'an wa akhbaru ma lam yadu ma lam yubaddal au yuharrafu min al-kutub as-sabiqa, kukubaliana na kukiri habari zilizomo ndani ya Qur'ani, na vile vile kukubali na kukiri habari zilizopo katika vitabu vilivyotangulia ikiwa havijabadilishwa wala kuchakachuliwa, tunaviamini. Na maneno yaliyomo ndani tunayaamini. Vile vile jambo la nne, al-amalu bi ahkami ma lam yunsakh minha, vitabu vilivyotangulia ikiwa kuna mambo ya hukumu tunayafanyia kazi ikiwa hayajafutwa katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia mfano na sheria za manabii waliotangulia, kwa sababu kila nabii aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na sheria yake na utaratibu wake unatofautiana na utaratibu wa nabii mwingine. Katika baadhi ya mambo, kuna mambo ambayo ni mama, manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa naungana katika jambo hilo, katika jambo la tauhid. Hawakutofautiana. Manabii wote waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi yao ilikuwa ni moja, ani ibudu Allah
wajitanibu tawaguti, abudiwe Allah subhanahu wa ta'ala na watu viumbe wajiepushe na tawaguti na shaitani. Manabii wote walikubaliana katika ili jambo, wote walikuwa ni sawasawa, lakini sheria hizi zilikuwa ni tofauti. Hao walikuwa wanasali rakaa mbili, hao wengine wanasali kwa kutwa mara tano, wengine walikuwa wanasali kwa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Kiangalia zama za Nabiullah Suleiman alayhi salam, masanamu ilikuwa ni halali kutengeneza masanamu na kuyaweka ndani, kuyapaa, kupamba. Lakini zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haram masanamu kutengeneza na kuyaweka barazani, chumbani kwa ajili ya mapambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu imepelekea watu kuabudu masanamu. Kwa hiyo kila nabii alikuwa na utaratibu wake, ndugu zangu katika imani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida katika aya ya 48 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kila nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwekea mfumo maalum, alimwekea sheria na akamwekea njia za kufuata na njia za kuambia umati wake mambo watekeleze. Kila nabii alikuwa anatofautiana na nabii mwingine, ndugu zangu katika imani. Na mambo ambayo yamefutwa katika vitabu vilivyotangulia basi hayafanywi kazi. Kusema mtu anaweza kusema ya kwamba zama, mfano zama za Nabiullahi Musa alayhi salam, watu walikuwa wanamwabudu na wanamuamini Nabii Musa na kumwamini Mwenyezi Mungu. Zama za Nabiullahi Isa alayhi salam, wanamuamini Nabii Isa na kumwamini Allah. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yatakiwa wamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuamini manabii wote waliotangulia. Asitokee kiumbe akasema ya kwamba mimi namuamini Isa simuamini Muhammad, mimi namuamini Musa simuamini Muhammad. Mtu akiwa na hali kama hiyo na akifa katika hali kama hiyo, basi mwisho wake utakuwa ni mbaya, ndugu zangu katika imani. Na ndio maana alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, kaipokea Imam Muslim katika sahihi yake, kwamba walladhi nafsi biyadihi, namuapa na hapo kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, maamin, hatokei mtu wa aina yoyote, Yahudia wala Nasrania wala Majusia, samia bi, akitokea Yahudi wa aina yoyote, akitokea Mnaswara Mkristo wa aina yoyote, akitokea mpagani wa aina yoyote, akasikia habari zangu mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walam yu'minu bi, kisha hakuniamini, wamata ala dhalika, na akafa katika hali hiyo. Yasema pana mimi na muamini Yesu tu. Ukiva katika hali hiyo, kana min ahli nari, atakuwa katika watu wa motoni. Allahu Akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yatakiwa tumuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na kufuata yale aliyotuamrisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida kwenye aya ya 48 ya kwamba wa anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi muhaiminan alayhi. Wa anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi, tumekuteremshia kitabu ambacho ni cha haki, ni cha kweli, ambacho ni Qur'ani. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kitabu cha Qur'ani kinasadikisha vile vitabu vilivyotangulia. Istoshi wa muhaiminan alayhi, na kitabu cha Qur'ani ndio kinahukumu yale yaliyotangulia, vile vitabu vilivyotangulia, habari zilizotangulia tunaziangalia ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Imezisadikisha
Kwa tunafuata Qur'ani ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo jambo ambalo ni la sheria. Tunamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tuwe ni wenye kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie tukifanyie kazi kitabu chake ambacho ni Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ni wenye kupenda Qur'ani. Na zama tulizonazo kwa masikitiko makubwa, wallahi watu wengi ndugu zangu katika imani wamekuwa wameshughulishwa na mambo ya kuchati wakaachana na Qur'ani. Ndiyo siku ya masiku Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu anashika Qur'ani, machozi yanatoka, anaiambia Qur'ani ya kwamba wallahi Qur'ani tumekuacha kwa muda kwa sababu ya kushughulishwa na jihadi. Lakini zama tulizonazo, wallahi tumeiacha Qur'ani kwa sababu ya kushughulishwa na kuchati. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Kwa machache ninasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.